ni Saidi Chino, juzi ameshinda South Africa, jamani mpigeni makofi. Saidi Chino mwenye rasta, mpigeni makofi jamani. Kashinda South Africa kawakilisha nchi na alisaini na Frank Rudian. Wameingia ulingoni, wanaelekezwa refaria, anasema kila mtu aende kwenye kona yake. Emmanuel Patrick na Hassan Kishki Johnny mchukue Rose. Tunaombeni mwai. Emmanuel Patrick na Hassan Kishki, tunaombeni mchukue Rose. Acha.
Tiro ni uño. Hola. Leo tutabangi lo pingi. Oya ngumi kwanza mbali bo. Ndio. Wewe acha mbwembwe piga huyo. Sawa sawa sawa. Gadi. Soko sana tayari kesho. Ameshindwa kuendelea na mashindano. Afu wewe huwezi kuwa champion kwa staili za kuogopa. Red Kona Saidi Musa Mrosi. Ipo kwenye mipaka ya TV. Wapi?